Yes, here we go, tena kama kawaida. Savu rije is a voice for fire. Kutoka ndani ya nyumba za DF Media. Bila shaka ripo wataalamu wazuizi hapa kazi. Wanaitwa K-drama movie Kiswahili. Sasa katika uzamiri bomba kabisa katika season mpya yapo. Season ya mara, season iliyosimamia ukucha. Basi ni Korea drama movie Kiswahili, Isack movie Mbeya supply. Parafanya mambo mazito tu. Wapo Mbeya airport ya zamani, Sasalendi mkabala na gereji ya bajaji. Para ofisi ya kwanza, ofisi ya pili ipo Sumbawanga pale. Laela karibu na gereji ya bodaboda mkabala na kona ya kwenda hospitali. Para ofisi bomba kabisa pia. Ya jamaa wapo. Unajipatia movie zote kali. Zile movie za madiji zote wakali kutoka katika kona zote za TV zikiwa Hindi. Pia unapata Kikorea. Kichina zikiwa single pamoja na season pia unapata Kizungu. Kama kawaida yao. Nigerian pia zinapatikana kwa bei rafu Filipino. Pia zipo Turkish. Pia zinapatikana kwa bei bomba kabisa. Bei rafu jumla na rejareje. Flash disk memory card, card reader, MTV DVD pia power cable zinapatikana. Airphone safi kabisa beti za aira zote. Lakini pia wamerahisisha huduma na wamevunja mambo kabisa kabisa kika rakwambia. Huduma ni za umuhimu. Na pia wameboresha huduma kama hizi hapa. Kwa sasa wameongeza huduma tena kwa wale wateja ambao wapo nje ya nchi kama vile Australian, American, European, Asian pamoja na nchi zingine. Na nakuhakikishia kwamba unajipatia movie zote kali zile za madeji zote wakali kutoka katika kona zote za tizi. Unajipatia movie zote hapo bila wasiwasi. Sambamba zaidi na mtara wa mwita DJ Stiro. Kupitia nambari za simu hizo. Po, ungana nao sasa. Ili uweze kujipatia huduma bomba kabisa na huduma za uhakika kama hizi hapa. Yeah, twende sambamba sasa katika season mpya kabisa. Ikiwa ni season ya Korea. Kutoka katika mikoro salama ya Savu DJ. Zakira voice kutoka ndani ya nyumba za DF Media. Nikisonga na wazamiri wale wapo wazamiri bomba. Wale uweze kuzamiri kitu kikali kabisa iki hapa cha maana. Kitu adimu adimu. Tujue kifahamu kiretraji. Na kiretrendi sambamba tutajuti. Na wale siwale wasiwasi. Hai sasa season yeti naanza na mnezi rekodi nyakati za usiku. Pare binti tunamuona ambaye alikuwa katiza katika sehemu hapo. Sijijua alikuwa anatoka wapi. Lakini ndivyo zilikuwa na nyakati za usiku, lakini ghafla mbele yake para watu walikatiza. Watu takriban kadhaa. Aisi. Kauliza nyinyi ni wakina nani? Wewe unasema ngondeo? Mletaje nini sasa alikuwa ni mko hapa? Baba. Lakini ghafla tu. Yule mbele ghafla berivu. Watu wakaanza kuchezea kipigo mwarangu pamoja na kichapo cha hatari. Remember ni chali ambaye aliingia katika sehemu hii hapa. Chali huyo hapo si binadamu wa kawaida. Chali huyo hapo ni vampire mwarangu. Ndio zikaanza kutembea sasa. Anakuja kutoa msaada kumsaidia binti yule anamuita Kang Seong. Bab. Hebu are. Yes. Ten. Asa binti ndio ikaanza kupora pora yake. Ikabiri akimbie tu akuwa na jinsi. Taram. Mbengu yu msaidia binti yu wabani chari mmoja tu kimchekiri mdogo. Mbezi ngunza. He, arataka ajiwe. Arataka mwari nani mbeme mtumbo. Ah, aisara wora uso wabu. Uso mmoja mzitu rukunja maa. Asole. Asole. Arimpoteza bila vampire yuri. Ambe aliweza kumkuta katika sehemu hii. Zigo kazo ita vampire zi flower. Kutoka katika nyumba za DF Media. Lakini bila shaka ipo chini ya uzamiri mnono sana, uzamiri bomba wa Korea drama movie Kiswahili. Kile drama movie Kiswahili sio rasuasa na mazaza watu sapundu hizo hapo. Lakini pia YouTube andika cheki channel yange, andika kile drama M Kiswahili tu safi. Mambo yanaenda bomba. Na kamzo. Hey Kang Seong. Nishukuru. Ko unataji wao watu wao wapenda. Utaenda kufa laana wewe. Hata kani kupiga hadi nikuue. Ya. Rafiki yake huyo, rafiki yake na Kang Seong. Niambie basi, kwa unataka na mimi nife kweli ama? Na kuja yeye. Lakini vipi? Vampire zuraogopa. Chicha pepo ndini bado. Kikweli para vampire anaonekana na macho ya ajabu. Acho tani wako. Ni kweli eti yeye parago vampire. Kutachora. Aambia kurago ujingo roi stara vampire. Toka hapa. Bunjo. Kachika. Sasa hai. Subiri tuende pamoja eti mama. Kang Seong. Basi wakati hiyo panaye mlinzi ambaye anafanya kazi ya kulinda. Katika chuo hiki hapo. Katika hiyo hapo shule. Vampire anasema. Akawa mikitamani kile pale kinyago ambacho jamari kwa mikikamata. Kakivaa vizuri kabisa ile nagari kama vampire. Banere kugeuka nyuma vampire. Hey kala nzito. Ashi una katika. Hey. Na iya joshika jinti. Yere mzee wa zamani ne mjomba wa zamani. Mambo ya kifala. Right. Umeji. Anu uchizi tu umekutawara kichwa. Hey tiyari mesha tolewa damu wale. Higo shi. Ch.
Sio nzuri kabisa. Ilikuwa sio poa. Yani sijui alianzaje. Alianzaje kuvaa vama maski ya ajabu ajabu ile mfumurio poa yake. Haya sasa. Tunakuja katika sehemu hii hapo. Yo! Tutakutana mwana mama. Ah! Anti Sayongu yuko hapa. Ani anyasi. Yu ni ye. Ah! Yu ni. Sao. Kang Siong. Tangkapnya? Lakini subiri kidogo kwa sekunde chache. Sasa dogo kamleta kwa anti yake. Anti ye, Sayongu kwa. Niko kata juna sao diko. Arasema hii hapa ni zawadi tu. Ambori kwa kwa muda mrefu. Kwa kwete? Nazani kidogo ni kwa ajili ya kuwa. Mama ye. Kwa vipi kusara mazaga mingine? Ayu, utichi besa mkua. Tutenda kula hotel? Eh? Ukali nana niyo. Ni rupa anchenge chusha tenende. Basi, mira zani kwa be mungine tutona. Ii! Mira fikiri. Kwa tungunde. Ili duka sira maua maua mazuri. Ii, chungudi do chuni mwaka yusu. Na muzaji hapa ni mama sasa. Uwe bunju, turi. Mankoden? Kuriko. Utakuwaji wewe ni customer sasa katika duka hii. Kama nakoso na mchadarate chichoteni. Kwa sababu mindo mwara ume. Tunganya. Ya, chichoteni ngon, niga sayangyante hanke chichoteni ngon. Aya. Mshika mashavu bongi. Na TikTok tena ngo. Niga pasta, pasta, pasta. Tanya ko. Nice. Ah, mtu pasta kwa nini eti mbona kwa kama mtu uliye changarikiwe. Baiku. Ah, basi ngoja kwanza tuzungumzie kuhusu mpango. Bana lu. Chukua hiyo. Pata. Ah, sipendagi maua. Ndoko chwaja. Hujapenda kwani? Eh, ghafla binti akawa amejikata katika kidole chake. Kicho? Uwa, ni yale pale maua ambao uwagara tu, yara kwa gara mibu. Anye chakram. Maua ambao yara kwa gara nchaka. Kya. Yunie, tutorana siku nyingire. Kwa hiri. Okde! Kasubiri tunanda pamoja yeti kangsong. Wakati huo binti yara toka tu. Wakati huo sasa akawa naingia mtu huyu. Mbe sije mfamo taji na laki anaitwa nani. Akawa meingia re pia katika duka hili hapa la kuuzia maua. Oh. Ya baba. Hoxing. Marafunzi tena. Oh, ndi sababu kuja tena. Mara mwisho nilikuona eti. Teacher, utangu teacher kile iroke chatu. Bila shaka rogome kuja kutafuta maua. Ngozi yako iko soft. Agipi. Unafanana kama mtoto eti ngozi yako iko poa. Nahitaji maua mapya. Alikuja kutazama na kuangalia maua mapya. Jamari handsome wa hatari. Yangi. Yaani kama una dada nakwambia bari yako imeishi. Niko, niko busun koshicho? Kuna ua ambalo alikuwa ameuliza. Ah! Kabosha ua moja ile linaitwa Warozi. Sio. Linaitwa Rozi. Warozi ile. Aninde. Anye. Kampatia hilo hapo ua ambalo linaitwa Warozi. Sasa lakini wakati huo jamaa alikuja kutabaga na kutazama katika sakafu hapo. Arafarikiwa kuona damu. Ikabidi ainuse na pale damu ambayo imefarikiwa kuiona. I see. Kabidi aanze kutafuta. Mindarashi. Iroke mwone kwa hali. Jamari ujapenda maua ya siku hii ya leo. Ah. Angu nchoweza tu. Binti ure pale ni nani? Ambari ingia. Sayongu. Aura mzungumzia Sayongu. Ni binti tu mdogo tu. Mbao gara kuja katika duka hili ya bala maua. Sayongu. Binti yungi gana mdogo. Sayongu ni mwenye harufu ya golden bee. Wanchu kuto mindo. Marake kivyo vyote alizi matakotu na muhitaji. Shikia uhakishi. Nina hakika kivyo vyote. Sayongu. Sayongu. Ochonan kwa iramen. Karika kesi hapa binti. Chazul si isil chitu mwena. Erabida tusaidia sisi kutafuta maua. Naya chaza ya gita. Tumtafuta Sayongu. Aisa vijara kwa poti hote hapo rivompoya. Ambo muweza kuwaona. Rema chari flari vidi wadugu wadugu. Wakaja moja gozote mpaka shule. Warakuja wanaangalia angalia sasa ili wafanikio kumuona Sayongu mwenye ndo yupi. Wanaangalia kupitia vile pare vinembo vya katika kifua pare. Nye vijara hawili. Mnafanya nini hapa nje ya shule? Eh? Hekan. Baikan. Akan? Eh, akan. Arashanga baikan na akan. Grandeda. Luigno. Izeru. Sasa Luizi, nazani mwisho ameweza kuwatuma nyinyi. Kwetu chazel mami sengin goya. Ajiku na isu optiman. Asama tunu hakika. Lakini unafikiria kwamba Sayongu. Ndi ambaye arayo damu ya golden. Ano? Marake ya rafamu kusu maua. Eh? Ndiyo. Hey Kang Seong! Kang Seong! Kang Seong nisubiri yeti ye! Nisikirize Kang Seong! Shisha! Sasa kwa huyu hapa! Mpena kumuita ni blue blue blaz angu wa beli hapa! Ala matatizo huyu! Kino? Urasikiriza ni kwa rambia nisikirize! Aune wewe ndo? Tukare ute msosu wa jioni! Hili bichina! Huo ni kichani ni akamkata katika shingo! Ayoo! Sasa tuende pamoja yeti ye! Kang Seong! Wakawa mefarikiwa kusoma katika fukwake wakatika shati. Marake, warebu itaji ndi huyo.
그럼 저는 이만 아자 트레스 콘도카 사사 트코아치 글랜데르 바란도카 마차리 와라무아치 mzee mzima anayepiga kumbari mmoja wao. Mwishowe tumefanikiwa kupata mwenye harufu ya golden, mwenye harufu ya maua. Serious eti. Utakaribisha hata marafiki zako ndani eti. Ujikuwa mimi nitakuwa mrinzi kwako. Wanaume kweli wewe, tangu lini lalini mwanamke na mwanaume wakakaa ndani pamoja? Mbona uko peke yako eti yeye atakujeruhi? Acha kuzungumzia kusara vampa pumbavu, ndoko bunji. Ya, pembeni niga ndo yulaoda. Usijidanganye kama mimi nitakuwa katika hatari sasa. Fanye hivi, umezuia na kuvunja, navunja na mguu pamoja na mkono. Moja, mbili, tatu. Yogora bara, kuvunjwa mkono. Kashago binti ni kichani ni huyu. Haya sasa. Bila wakati wakawa wanazidi kuingia kitaa sasa baada ya kuwa wamezingwana. Wamezingwana na Mrs. A hapo. Naendelea na mambo mengine. Vijana walikushia siri pamoja na kiongozi. Tuzilinga. Nyumba yenyewe ndio hii hapo. Ndio. Nyumba yenyewe ndio hii hapo. Sasa inabidi uingie. Kiongozi anaitwa Luis. Ambaye anaongoza machari yao hapa, bwana mdogo ambaye vampire, zaliwa kama vampire. Na bado anaishi kama vampire. Yule ni dujuni mpuuzi huyu, atanitambua ngori mkate mbatu wela ana. Mtu mwingine tofauti kabisa. Dubuze. Oi, wewe ni nani? Kile binti katika kumbukumbu zake. Tone ku toki gu? Yeah, lakini kumbuka kwamba sizuri hapa na viepisodi vifupi vifupi, kwa hiyo tureni hapo hapo dakika 12 tu zinatosha, dakika 11. Kwa msiwe na wasiwasi. Sasa kwa kunisaidia usiku wajao. Umekuja utafuta nini katika nyumba yangu? Unanifahamu mimi? Mimi ndio rashangaa. Bara ngozi kunji njanda. Wewe sijui nini. Sindilia vyote. Samani eti tafadhali usishike kila kitu kichocho. Mama. Mishika sindilia jamaa. Binti hakutaka kudondoka medaka. Mimi ku faster kinyama. Sina vampire bana. Vampire. Vampire. Tupo. Wewe ni nani? Unataka nini? Wewe vampire wewe. Haya, ondoka haraka zikaravi. Lazima wewe ndeta police. Ndeta police sepa. Kavuta simu yeye bana. Sisi tunataka kuitumia kwa ajili ya kuwasiliana na police. Mama alikacha. Nimekwambia hapo ndo namba za WhatsApp goze kuipata sizuri hapo. Yeah. Lakini YouTube andika K drama MS Kiswahili. Ani Korea drama movie Kiswahili, unapata movie zote kali. Kama ni ngo? Za Savu DJ. Bila wasiwasi. Sinja vampire. Kikori ni vampire, eh? Hai. Hapana hapa. Wewe lazima uiweze kawa hivi. Haiwezi kawa. Binti Aris kama ni amedata flood hivi, wewe lazima flood. Hata ileelewa Aris hapana. Kichana nyo jaruguma. Aisi upo karika matatizo makubwa sana binti. Ni acha riende tu wewe, achana mimi. Bro ni aje? Unahitaji nini? Pekosi. Unahitaji kutafuta vampire flower. Didi runjon vampire. Ambao umeishi katika maisha ya binadamu wa kawaida takriban miaka 1000. Miaka 150. Vampire flower. Binti rashanga vampire flower. Basi sura sasa katika episode ya kwanza. Mzigo kazi waleta vampires flower. Kutoka katika nyumba za DF Mary bila shaka. Savo DJ is a killer voice tera katika microphone. Merazidi kurindima na kukimbiza taratibu mdogo mdogo kama for time. Basi rando matukio mbote kuja kutarayo kumbere. Tera kama binti na kuja kukamato hivi. Mambo kaza wa kaza kama yo abu. Tunasonga kama for time. Bira wa suwasu murangu.